suggestions, inquiries, everything. Inquiries? Ah. Boyfriend, you know, manisha ingia DM. Ukichelewa na umepatiwa the green light. Inquiries. DM inaja. Now in the morning we were asking an interesting question. We were having a discussion earlier with DJ Lil Russian and Ivnaga and of course myself about relationships and breakups, to be specific. Once you break up with someone, should you go back and ask for the gifts? Sasa, you can keep on telling us your answers and your comments about that on Y254 channel or the ECIRCUIT on Facebook, Twitter and Instagram. Let me sample some of the answers that I have on Facebook. Ogwanka Moses tuned in from Gusili Lands Ramasa. Okay, big up for that. Sio poa hata kidogo, mwanzo unafaa kusahau vyote mlivyofanya. Okay, I think the boy children are smart. That's all I'm going to say. We are smart people. It's not like you guys, you know. Nyinyi mnasema mtendee kila kitu hadi moyo mnachukua tena. Do you want to kill the guy? Why is the guy killing us? You know, sisi kama he's not killed child, you. We're asking you why. Why do you like break our hearts, then you don't expect us to take our things? I think that's the problem. Hata mende nyumbani. Most of the time women think we're made of steel. We are human beings. Just and like you. We are also human beings. But why had breakers? Mende pia ntabeba. Ah, pana. Now, Baba Ben anasema Nyandarua County, we are watching. Please play for me Vibe by AOJ. Papa by AOJ? Yeah, Vibe by AOJ. Sasa, DJ Lil Russian atacheza hiyo. Kidi Melody, hashtag ECIRCUIT anasema hell nah. That's not being a real gentleman. As a man, you shouldn't mind if the chick stays with the gifts. I agree with that as well. Blaze KE, DJ Blaze Harper, and Samaniko Tune from LD. Thank you for watching the ECIRCUIT. Kama Ukome to join since the morning. We start from 8 to 12 noon. Nicholas Nico and Asama tuned in from Eldoret as well, National Polytechnic. Thank you for tuning in. Augustine Juma and Asama Manyake. Circuit and drum. I don't know what that means, but big up. Okay. Yeah. And I think it's my producer just corrected me. Okay, so oh, yeah, Rapture is here. We told you he's coming in. Rapture the Search is me, I know him as Kibe, fun fact. And he knows me as Hirosh. So we were joking earlier when he was looking at my Instagram at Imika Kenya. So Rapture the Scientist. Niaje mzito. Karibu sana, karibu sana. Nimekaribia, nimesema asanti, Russian, asante sana, unakaa freshi. Thank you. Kwa nini msikae freshi? Okay, unakaa freshi. Really? Unakaa freshi mzito. And mimi nimeshukuru. Na pia unakaa superstar. Mzee. Hey, mabadiliko kila mwaka na kuona every time you change. Mzee, saa this year, 2019, kwa ndio mwa itakuwa hivyo. Ndio ishakuwa. Ishakuwa hivyo. I want to dive in straight into your story. Like, you know, comedy. When did you know you have, you know, a gift for comedy? Comedy nilianza, basically nilianzia nikiwa kituka 15 hivi. Nilikuwa napigia kwa church kidogo, and then nikakuja audition hapa kwenye bado. Hiyo ilikuwa 19 years ago, the year 2000. 19 years ago. Back in them days, nikatoboa, nikaanza vioja mahakamani. Nilikuwa napigia tu kwa streets, nikiwa mtoi, and then sasa kwa screen sasa kabisa. Nilikuwa 19 years, so nikakamu hapa hivi, nikapata hiyo chance. From there, nikapigia kidogo kwa screen, nikakuja, nika disappear, nikaenda kwa radio. And then saa nikaanza stand-up comedy, like in 2009, nika record the first stand-up comedy special in Kenya. You're basically, like, you know, do you know, actually Rapture is the innovator of stand-up in Kenya. Yeah. Fun fact. Yeah. 2009 nika record the first ever stand-up comedy special na nikafanya pia. Ilikuwa 1.5 hours pale Lyons. Hiyo time ilirekodiwa lakini quality yake ni mbaya, unaweza check out kwa YouTube. Yeah. Lakini quality yake ni mbaya, tunatafuta ma producer, ma sound engineer wale wanaweza ifanye ikuwe better. Ndio ikuwe safi kabisa. Ikuwe safi kabisa, yeah. Na nini, like I know most comedians nikiona their biographies and their stories, wanasema wanatumia comedy as in a way to cope out of a situation, maybe
Was it the same for you? Were you trying to escape something using comedy? Zii, unajua mimi ile kitu ili happen yet, kutoka kitambo, nilikuwa tu nikibonga, nikiwa serious, watu nacheka. So nilikuwa shi watu nacheka, cheka ni? Because unajua mimi niko serious. So kuna jamaa, kwa youth group tu kwa chacha, kanaambia ni haje, unaweza try kufanya role fulani. So nika try kudu hiyo role, ili come through fiti, ilikuwa poa. And then from there, unajua akanileta ma-auditions huku, jamaa anaitwa Dan. Akanileta ma-auditions hii area. Ikakuwa tu ni hivo hivo. Nikaanza kama msoa kufill in and then finally nikaanza kupatiwa nikapata hiyo shot sasa kuonyesha what you can do. Na ni time gani unaweza sema now ukafika unajua success yani watu wakaanza kukunotice in terms of comedy? Okay, the first time nilifanya stand up comedy ndio watu wali unajua nikitambua sasa unajua ni kitu tukifanya progi tukiwa wengi tuko wengi unaona kuna too many energies za characters ni wengi unaona and then back in those days ilikuwa comedy mostly ilikuwa ni accent. Nimekupata. Ilikuwa na create like a persona. Una create mtu mwingine. Sasa nilikuwa na Kiluya, nilikuwa naitwa Lambert Wekesa. Hebu chapa kidogo. Kidogo tu. Lazima ni ama nichape na huyu. Sawa. Unajua kuchapa Kiluya? Chapa kidogo Russian. Mata mko sawa. Napenda kama haka. Unakakunja unakaweka kwa mfuko. Ukiona mafisi unakakunja. Kesikia. Hindi akisi nilikuwa natumiange kitambu nikiwa isma area. And then saa nika, so from there, nika check, nika uja nikaona, sitoi hizi vitu vile nataka, unaona? Because naingia into character ya mtu mwingine. You're not really being yourself. Yeah. So ndo nikaamua kudu stand-up. Watu wakashtuka because walikuwa waja, why ni wana nikiongea? Style ingine ever. Unajua watu walikuwa na imagine that is you now. Yeah. The character that you created. Yeah. Watu walikuwa na imagine uoni. Mimi hata sasa ukiangalia kwa TV, wale watu wanabonga hivyo, watu wana imagine tu hivyo. Wana imagine huyu ni huyu na anakuwa tu hivyo. Yeah. Hiyo accent yenye mtu amecreate. Was it the same way when you were now getting into radio? Ulikuwa na pelako ka challenge unaona, should I create this persona or something? Okay, radio ilikuwa pia ni funny. Because radio pia hiyo time, si kitambo sana, ni kitu kama 10, 11 years ago. Ilikuwa pia bado mtu, every comedian mwenye alikuwa naingia tu na hiyo njaro. Unaingia either ukiwa, ukiwa mjaluo, ama ukiwa mkisii, ama ukiwa mluya. So the first time nili audition for radio, nilikamtuka maka mluya. Tuyambali makasiyeti nini, nilifukuzwa bayo. Because hiyo time, kuna msia nituwa Muafrika. Ni mse very serious, naona. Aliniambia sayi kusikia, ujinga kaa hizo hapa. Atakia maneno. So, nikaenda home, nikafikiria, nikashindwa. Mbono msia meniambia hivo na sijawahi sikia. Wajaya ambayo kitu kama hiyo, atuwache hiyo story. Sijawahi ambayo kitu ingine kama hiyo. Yani kila mtu mwenye ame make it kwa comedy. Hivo ndiyo yuko. So nikafikiria nikaona. Neza kuwa tu, hizo mastory tu napigega tu mtaani. Neza kuja nipige kwa radio. So nikaenda home. Nika come back. Sasa kama rapture. Juni kwa nimeenda kama Lambert Wekesa. Nikasema sasa ulamba tuwekeze itabidi ni mkill. Kama ataka kumake it kwa radio, lazima ni kill ulamba. Lazima rapture sasa ndo akuje. Yes, rapture sasa ilikuwa ni jina ya mtaa. Because mimi nilikuwa part of a group ya kurap. So ilikuwa ni jina yangu ya kurap, yenye si ya comedy. So nika pick up hiyo jina, baada ya kutafuta jina ingine. Basically ilikuwa tu ni a full name, rap champion. Lakini sasa tukakata. Kakuwa ni rapture. If I may ask, ni nini inafanya mtu akuwe like a good comic? Because in Kenya, ume experience all sides. Ile lazima you conform or create a persona. Na ile you're just yourself. Na ile now you recreate and rebrand yourself. I think umeona kila side. So ni nini inafanya mtu anakuwa like now you're top notch as a comedian? Okay, unajua comedy basically, naweza sema wagatu, anyone mwenye ako observant, anaweza kuwa funny. Because comedy ni kupick up zile vitu kidogo kidogo watu waonagi. Unaona? Na unazisema in your own way. Unacheki. Hiyo ni kitu uwezi fundishwa. Chuo ama anywhere. Unaona? Hata ukiingia tu kwa matri, ule msemu observant, ndiyo msemu funny. Unaona? Hiyo ni
hiyo ni basic. Kama wewe kuchongwana ulikomiva mbaya. Eh, mimi John nilikuwa Joe King je hiyo. By the way, unajua kuchongwana ndio ilifanya mpaka hata nika skills zangu zikainuka sana because unajua mimi sikuwa mseli niko na nguvu. Mm. Sasa hata nimeanza kuwa na kabodi jo. Mm. Nilikuwa na karasha. Unaona vile rasha ni huko sasa. Nakumbuka Madrid ndio hizo, labo liko mshikeni. Yeah, nilikuwa mslim sana. So so and then sawa wasio walikuwa wanapenda ku kunivunja vunja all the time. So mchongwana ndio ilikuwa like. Kama ndio ulikuwa mchokozi. Hapana. Mimi nilikuwa tu. Okay, hiyo sijui kama sasa hivi bado chuo ziko hivyo, lakini hiyo time kulikuwa ma fast boarder walikuwa ni kama celeb. Fast boarder chuo alikuwa mpaka headie anamjua, unaona. Ma studio wengine tulikuwa tunapatiwa maziwa hiyo time chuo. At least kulikuwa na vitu za free. Hayo iko na fast boarder. Head boy atalichagulia je kichwa yake ilikuwa kubwa. Sema basi wewe ndio head boy. So you can also do comedy. Mimi ni mnoma pia. Huyu ni mnoma. Huyu mse na mmezea kutoka long time by the way. Na ni poa. Hiyo time nilikuwa nachongoana sana. Most of zile mchongoano nilikuwa nachongoana si hizi sema sahi hapa. Not for TV. Not for TV. Not for TV. Yeah, ni late night special. but ni poa mchongoano pia ilinisaidia sana. Ni inakusharpen in a way also with the observation skills that you've used. Because mchongoano unajua lazima observe. For example, ukichongoana na msee mwenye akona kichwa kubwa, unajua tu hapo ndo utagonga. Anything anasema una go back to the head. Like a boxer. Anything anasema back to the head, unaona? Mpaka sasa ifike mahali aone joma. Unajua kichangu umeonea sana, acha niache. Wacha niache. Hivyo ndo mchongoano. Na mchongoano pia ilikuwa hivyo. Unaweza pata msee na observe mtu, maybe kama wewe ni mfupi, utachongolewa sana na ufupi. Hatujasema jina yako. Tumesema jina. I know. Hatujasema. So, relax. But unajua nimeona amesema ufupi. Unajua Russia na kopoa ni mfupi na ni msupu. Unajua kuna wale wafupi na sio wasupu. Sio wako, eh? Yeah. So mchongoano pia nakonga hivyo. Ukienda kuchongoana mzee ni risky, especially sasa unajua kama mimi features zangu masikio nini ilikuwa always target yani. Lakini sasa hizi I think you grew into your ears eventually. Kabisa niko poa. Cuz hata mata liko na nika dread uliweka tu ndio ufiche masikio. Nilikuwa naficha masikio kidogo unajua. Nilikuwa elephant man ba. Let me ask you this. Now there was this success. Comedy umetambulika, unajua umefanya all this. You faced some struggles after your success. Yeah. Can we talk about it? Basically sasa wacha niseme after nimefanya stand up comedy ya kwanza, hiyo ilikuwa Rowan and Katwan. Ilikuwa 2009 July. And then nikafanya Rowan and Kat 2. And then from there unajua nikaanza kuindulge sana, unaona? Sana, yani ile excess. Unachiki. Mpaka nika lose focus, nijia health yangu ikakuwa iko tu. Unaona? Na niliendelea hivyo for a while. For some years until sasa 2 years from now 2017 ikianza. Ndio nikacheki kama naweza acha kukata maji. Because mimi nilikuwa tu alcoholic yani. Mimi nilikuwa narauka tu ngware. Alafu kila mtu mwenye nilikuwa najua alikuwa tu mtu mwenye akona pombe kwa mfuko. Yaani sijui nini ilikuwa ina happen. Kila mtu alikuwa tu nakachupa kwa mfuko. Kila mtu mwenye unasalimia kila mtu mwenye alikuwa na pombe kwa mfuko. I think inakoga hivyo. Ukiwa kwa habit fulani kila mutu, mwenye utakuwa na yeye hautajua ukichoose mabishte zako wenye wako hivyo. Yaani kali hiyo. Kwa hivyo yani ulijipata attract those types. Nilijipata nime attract watu kama hao. As in maarifu akikuja kwa keja ananiambia manzejo nilibakisha hii jana. Manze tunachapa. So najaribu kufikiria ma lines hata zikamu. Kwa hivyo hati ikanza kuwa affect wera? Ikanza kuwa affect wera, as in baka TNJ ilifika mahali. Nilikuwa almost na lose my job, unajua. Kwa hivyo go through some counseling kiasi. So ndo nikawana, mi ni budajo. Kukalishwa chini na msee, juu anani advice kuhusu life yangu haitadai. Wacha ni hati tu. Wacha ni sari tu. Wacha ni sari tu. So from there, nikatulia kidogo 2017. Nikaanza kuenda marodi
Kanko bounce back sasa. Eh, ma detox kidogo 2018. Here's the thing. Actually, now me and Kibi, like I said, we would go way, way back. Me, I was like, I don't even know. You know, it was a tiny little thing when we started talking with Kibi. Yana ni duka irush. And I've never seen you like this. You look healthy, happy, glowing. Eh? Yeah, man. Come and glow. Yeah. You look, you glow. Russian urudia. Urudia tu Russian. Unajua manzika huyo akisema akiendose. Kwa hivyo imeweza. Au mashore wengine watasema. Kwa hivyo imekubali. Rangi imeanza kushika vile. Unajua hata siku anajua mimi si mweusi. Unajua? Walai, mimi siku anajua mimi si mweusi. Wewe uko nadhani imeshika tint. Eh, mimi nilikuwa najua gatu nimeshika tint. Sasa vile nilianza kususi poa, nikaanza kushindwa ni vipi. Hata wasio wakaniambia nimejibleach nikawashu azi. Ni maji safi umeanza kukunywa. Eh, maji safi. Hata bado sijaanza kunywa safi. Sasa nataka nianze kunywa safi. Kwanzia this year ikienda. Because nataka kurudi back na organize a major stand-up comedy show. I love that. Let's dive into that. Because as one of the innovators and, you know, for stand-up comedy in our country, unaweza kuna watu wanajaribu tu. Yeah. Let's be honest, wanajaribu tu. Yeah, wana. In terms of content creation, it's not as funny. I'm just being honest. And you're coming up with now a stand-up special. Yeah. Itakuwa how long it involve nini, like the duration, na itakuwa wapi? Okay, duration inaweza kuwa roughly 2 hours. Because nikiandika material ya 1 hour, na inamaanisha niki rehearse itakuwa 1.5. Then nikiongeza hizo times zenye wasio watakuwa in between, inaweza kama between 2. Tujua decide bado itakuwa wapi, lakini basically iko itakuwa inaongelelea kuhusu life yangu tu. Unajua ile stand up ya kwanza nilifanya ilikuwa ya wasee wa Madhare. Nilikuwa naongea stories za watu wa Madhare, azini nilikuwa hiyo connection yani na watu wa ghetto kabisa. Nilikuwa nataka kuopen up wasee wajue where I come from. Mali no. Nimezaliwa. Yeah. Hey, mali nimezaliwa. Sasa mali zilikuwa. Yeah, sasa kila mtu ashajua mimi ni boy wa ghetto. Unaona? So sasa hii ni kudu tu special ya itakuwa roughly 2 hours. Bado nabonga na arifi yangu anaitwa Mwafuo, ndiye amekuwa kama talent manager wangu, unajua. Because nakumbuka them. Tumefanya lots of things with them, yeah? Yeah, tumefanya mpaka Raia na yeye. Yeah, I remember Raia because I was always watching. I know you've been watching Raia as well. Yeah, like unaona Raia amekam, then you're like, Raptor leo atasema nini? Because of Mwafrika leo anasema, some weird thing and I'm going to propose some weird question, then you're like, so unajua. Story inaanza kuchapa. Yeah. And I think that's a big talent, being a storyteller, being able to tell a story and be funny while telling it. Yeah. Hivyo ndo style yangu iko hivyo. Lazima niambie wasi story because wasi wasipo understand ile kitu na try kusema, then itakuwa funny to anyone. Naona. Unaweza pata mtu ni mlevi ama yeye ukunywa kwa bar every day, lakini kuna vitu zinga zina happen zenye ajui. Unaona? Lakini komedia anatamwambia, for instance, ukienda na udem kwa pub, akitisha pombe ataletewa na wine glass automatically. Mimi nitapatiwa na ile glass ya kunywa maji na mimi ndo naba ataletewa tumbler. Eh, mzee unamuuliza mzito jo, hizi glasi za uzi meisha ama ni vipi, unaona? Because pia una rada. Akitisha tei ataletewa mbili. Utapatiwa moja. Utapatiwa moja ushikilie. Yeah, unaona? So hiyo ni kazi ya ma comedian kuambia mawaita waache hiyo njaro. Because si ndo maisha. So in a way you're also like educating people. Yeah, lazima educate wase because joke poa ni ile yenye at least msiana learn something. If I may ask, now in terms of content creation and the material, utagusia kidogo like the past in terms of like, you know, the highs and the lows. Hiyo lazima niguzie the lows, the lows, because kuna one rule kwa stand-up comedy. Hii ni standard all over the world, unajua. Ukiwa kwa Africa, ukiwa kwa US, ukiwa kwa Europe. Hauna right ya kujoke about ama kumake fun about someone else kama uja make fun about yourself. Kama mimi sana nilikuwa na dozi kwa mtaro. Siwezi kuja nianze kumake fun of. Wewe unajua Miki, na sijaambia wase, mimi nilikuwa hii design, naona. Kama kuna kitu ulikuwa na do, lazima first of all ujikubali. Ujikubali. Because ni uji-expose, act. Because ni act ya kustand up, unaona. You're standing up for yourself. Nah, for someone else. No, no, yeah. I like because that. Because I'm saying, aezi akakubali, unajua?
lazima msi achongolewe ndiye ajijue. Hata si nikwambia hiyo time ya kitambo mtu akona kichwa kubwa, hakuwa anajua. Mpaka tunatuka mchongo wao ndiye ajue. Hadi ile siku aliwekwa headboard akajua, eh, mpaka hiyo siku. Yeye ime recognize hiyo. Recognition. So basically ni hivyo. Zin kama auwezi ukajichongoa. For example, sasa kama mimi wase unichongoa, oh, ume lose focus, wewe ni mlevi. Of course, lazima nibonge hizo story. Lazima ugusie kidogo. Because then sitakuwa stand-up comedian. Ndakuwa tu some guy with a microphone, preacher. Unaona? But I think, you know, speaking as a fan of yours, not just as a close friend, I think you know, you're doing good. And everything is going to get better. You're growing as a comedian in your career, in your field, in your craft. Shukran, so we wish you nothing but the best. Aside from the special, what else are we expecting in 2019 from Rapture the Scientist? Nafikiria kurudi kwa TV. Okay. Nafikiria kurudi kwa TV. Bado sijajua ndarudi aje, because sahi market iko flooded na everyone mwenye anakam kwa TV anakam na comedy, so most probably, because sahi nishakuwa producer, mimi ni producer wa videos, unajua mimi ni audio producer, so si lazima nirudi as an actor, unajua naweza come at another capacity. But usimesikia Russian amesema hata rangi imeanza kushika ya tao, unaweza enda bila comedic role uchukue hizi za Alejandro now. Russian, uko tayari? So pop. Hata Russian amefanya tu. Switch inafanya nini? Switch ina. Nitakuandikia ka so pop raka po. Bado mimi ni script writer by the way. Eh. Nilikama kuna why don't we have this like Alejandro kind of things in Kenya? Because vile so popra inakaa. Lazima ikue one poor, one rich. Kama udem ni mdosi na mimi nimetoka ghetto. Sasa the reason I work na Kenya ghetto kali unajaribu ku vibe. I know. Yes, naona kama academy. So the reason why hiyo concept I work ni sababu si wote tumesota. So udem akamkam mdosi bado anakuwa watu watakuwa wanasema amesota. Mdosi fake. Mdosi yembo. Ile time si wote tutakuwa kuna equality. Kuna wadosi nusu na maskini nusu, tutaanza kuandika ma soap opera. Ndio sasa, kwa hivyo ni like relevance in terms of like the location. Yes. But people are watching these things, Rapture, you know. Soap opera wasi wana watch sana. Kenya bado tujaanza kuingia ndani sana. Because unajua pia tukuwagi society yenye iko loving sana. to treat my shore wetu poa. I thought Kikuyu is romantic. What about we're the most romantic human beings on earth. Yeah, I was talking Kikuyu. Hey, hey, Kikuyu. Romantic language. Unajua romance inakuanga ni do. Hawezi kuwa romantic kama una do. Utakuwa romantic aje kama una do. Huwezi piga magoti kwa na kinyasa because ni mazoea uchafu. Unaona? Utabaiaje maua? Do you agree? Tunaiba ya jirani. Unaona? Anything, exactly, for a woman, you'd actually do anything. Yeah. Even still. Yeah. Okay, mimi nishaiba maua. You see? Lakini niliiba kwa cemetery. Nikapatia dem na hakujua. Huko dupo hapo. Nilidupo because hakujua. Because unajua ile msi amededi as in need. Unaona? Yeah. So. Rapture. No. I have a question before we conclude. Let's say you were in a relationship. Yeah. Alafu mwachane. Would you ask for the gifts back? Unajina depend. Wale wase wenye, we ni mtu mama dem, itabidi uitishe. Because usipoitisha then utakuwa na like madem ka 60 wote wako na gifts zako. Utasota. Kama wewe ni msi wa ku break up, leo niko na Russian. After 2 months niko na camera lady. After mwezi kadhaa niko na dem mwingine. Itabidi niitishe. Lakini kama wewe si msema dem, unamwachia tu akae nayo. I get that point. That makes a lot of sense, guys. So if you're answering that question on Facebook, Twitter and Instagram, and that's on Y254 and the ECIRCUIT, I think you should bear that in mind. Kaa ni, you know, lover. Chukua hizo vitu zako. You need a distribution. Yeah, unajua pia kuna age lazima ukue lava. Unaona ukiwa like atuseme kuanzia
18, 19, 20, lazima ukuwe lover. Uwezi pata natu na Russian and then ati oo, muna Mariana. I want to marry you. Muna Mariana aje. Mm. Lazima pia odema understand. Mi amor. At some point tu utambreak heart ni utamsari. Kwa po, ata ye mwenye anajuaga tu. Juu simuna zoyana, simuna juu hii kitu inetuwa mapenzi ni nini. Mm. So kwa hiyo age, lakini usi overdo. Mm. And then tumia pia protection. Good advice. Good advice. Yes, use protection. Keep yourselves safe. And that was Rapture the Scientist. Akona a very nice comedy special enye inakuja very very soon. Tumeshukuru. Unaweza mpata kwa Rapture the Scientist on every social media platform. Yeah, on Facebook ni Rapture the Scientist. Hiyo ndio page yangu. Account ni Rapture the Scientist. Twitter ni I am Rapture. And then Instagram ni rapture.scientist. Rapture. Then Rapture ni R-A-P-C-H-A. C-H-A. Yeah. Safi kabisa. Huko na request ya DJ Lil Russian? Yeah, hiyo tu manyake kam. Manyake, sawa, manyake coming up next.